wanatuambia tuko na shida ya katiba, wametuzungusha miaka nne, ati tunataka kubadilisha katiba, ati ndio ipatikane cheo, ati ndio tugawane. Sisi tunawaambia shida sio katiba, shida ni sera. Tunataka kubadilisha sera, uchumi iwe bottom up. Tuanze na mwananchi hapa chini. Tumpe pesa mama mboga na mtu wa boda boda. Tumpe pesa mkulima. Tumpe pesa mfugaji. Akiwa na pesa mfukoni watalipa ushuru, Kenya itaenda mbele, hatutakuwa tunakopa pesa ya machinese. Shida sio katiba, shida ni uchumi na sera. Sasa mbona watu hapa wanajua shida ni uchumi, na wale wanajifanya wamesoma Nairobi wanasema shida ni ukabila? Sini utapeli? Sini utapeli mkubwa? Sasa eti wanatuambia ati lazima tupitishe BBI kwa kifua, ati tupende tusipende, ati na tusipopitisha, hata kama katiba imesema ama hata kama mahakama imesema ni kinyume ya katiba na kinyume na ya sheria, wanatuambia lazima mupitishe, na kama hamupitishi tutasongesha uchaguzi tuendelee kuwatawala. Sisi tunawaambia Kenya ya impunity na ujinga wa kiasi hiyo, na ujinga wa kiasi hiyo iliisha. Hakuna mtu mjinga tena Kenya.